Nani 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 nchukua na mtaa kuchukua nafasi hii kujua hali ya maisha ya watu wetu. Nimepewa unga hapa, nimepewa unga hapa, unga imekuwa shida, bei unga imepanda ama sijapanda? Bei ya mafuta imepanda ijapanda? Karosini imepanda ijapanda? Gharama ya maisha imepanda ijapanda? Hiyo ndio sababu nimekuja kwenye kusema poleni sana. Najua mnaumia, maisha imekuwa ngumu, chakula hakuna na kazi mwingine hakuna. Sasa wale mahasa wametoroka, mahasa walitoroka, wamewacha wananchi wanaugua, wana shida mingi zaidi. Ndio sababu juzi tulisema mpaka gharama ya maisha irudi chini. Tumesema yale ma subsidies ambayo Uhuru alikuwa ameweka ya kupunguza gharama ya maisha mpaka yarudishwe, sio sio? Kwa hivyo tumeambiwa kwamba siku ya mwezi ni ngapi? Siku ya mwezi ni ngapi? Sisi tumesema juzi gharama ya maisha mpaka irudishwe chini ndani ya siku 14. Leo imebaki siku 12. Tuelewana vizuri? Maana yake tumesema wananchi hawezi kuumia, na kuna wengine wameshika hatamu ya serikali na wanapumzika tu. Tunaelewana vizuri? Nyinyi mnajua yale yamefanyika. Wale ambao wako katika mamlaka ni wezi, ni wezi, waliiba ushindi wetu. Sisi tuliambia wananchi wa Kenya tukishika serikali bei ya maisha itarudi chini. Tulisema watoto wasoma bure, hakuna kulipa karo, na tutapatia wananchi vile vile, wale maskini ndio sita. Tuelewana vizuri? Tuelewana vizuri? Sasa ushindi wetu uliibiwa juzi. Mliona jamaa amepiga filimbi kuhusu mloa, kuhusu mloa, na katoa upeni mtupu. Jana mliona bwana Ruto akisema uongo ati ile servers zilifunguliwa. Servers hajafunguliwa, walikataa katika mahakama kufungua server. Sasa tumeambia hao vile vile server mpaka funguliwe ndani ya siku 14, ili ukweli ujulikane. Wao walipata kura milioni 5 na laki 9. Mimi na mama Martha Karua tumepata kura milioni 8 na laki 1. Hiyo ndio kweli mtupu.